Can I have it? 30 seconds. Ndio hapo sio? Eh, barabara ni. How thinking man. Hebu niandike hapa. How are you? Fine, fine. Good day? Yeah, yeah. Ah. Okay. Yeah. Okay, karibu. Ah, thank you. Yeah, yeah. Thank you. Sawa, sawa. So this is our driver. His name is Bambino. I want to know why his name is Bambino. I'm gonna ask one day. Thank you.
Magri. Rancha Hot Sun Safaris. You want to see the view? Come in. Bado ameondoka? Afisa ndio tumeondoka tumewachapo. Hapo kwa position ya jana? Position ya jana lakini itakuwa kushoto. Position ya jana unasonga kidogo na kuangalia kushoto. Ah, kwenye hivi vimetimiti hapa. Yeah. Na huyu mzee lakini ananiagana kwa vibarobaro visaba vile utembea navyo tu. Wrong with the car. Sometimes it switch off, eh? Hey, it's self. Yeah.
maybe 40, 50. Thank you.